Ati hapana? Mnataka anikimbize? Kama wheelbarrow? Mbio mbio. Kumbe nyinyi ndio mmemtuma. Salala. Sasa nilikuwa nafikiria ati nitakuja kujitetea kwenu. Nitafute mahali ngine ya kujitetea. Nitajaribu kwa Mungu. Naenda kujitetea. Sasa vile ninaona nilikuwa nafikiri nitakuja nipate amani hapa. So huyu mjamaa tuendelee pamoja. Na huyu mungwana aendelee kunisukuma mbio. Asalala. Tuko pamoja. Lakini nitangangana na yeye mpaka maendeleo ipatikane hapa Nyaribari. Sina mna hiyo. Na nyinyi mulichagua vizuri. Huyu mungwana ni mtu mwenye msimamo. Huyu mungwana sio mtu wa kuuziwa uoga. Ni mtu shujaa. Tunaelewana? Tuko pamoja. Wakati nilimwambia iko pesa ya nyangeni kwa hii budget, akasema wacha tupige yes, hii watu wapate stima, wapate barabara, wapate elimu, waendelee na mimi. Nauliza nyinyi, mnataka huyu mjumbe wenu afanye kazi na mimi ama mnataka aende apange maandamano? Afanye kazi na mimi ndio tupange maendeleo ya Kenya. Hebu niole wana anasema Sahira afanye kazi na hey, naona mko chonjo mbaya sana. Eh? Mko chonjo eh? Huyu mtu wa tarumbeta, wewe mtu ya tarumbeta, ngojea. Tarumbeta itapigwa siku ya kwenda mbinguni. Sasa wewe unataka tuharakishe, utataka tuharakishe tuende mbinguni hao? Bado tuko area ama namna gani? Situmalize hii mambo ya stima kwanza. Tutengeneze barabara. Alafu tutapanga safari ya kwenda mbinguni. Ama niache watu wa Nyaribari. Tuko pamoja. Mnasema tuendelee. Tupange mambo ya Kenya. Watoto wetu wasome. Mama anaitwa Jerusha, watu walienda wakapomoa nyumba yake. Lakini kwa sababu ya heshima ya hao watu, hawakuingia kwangu hata dakika moja. Because they know mimi ni mtu wa UDA na nitasimama na wewe kunyeshe kusinyeshe. Taibogo tu akwanete. Bono, Your Excellency, I'm the only UDA member of parliament. Eh? Sasa, but you are saying I don't even know what to say. Because sasa, hata kwenda nyumbani itakuwa shida. So because we know tunataka hiyo university, kuna shamba ya kutosha. I'm not blackmailing you. Mi naomba tu. Ile zawadi unaweza ukapatia watu wa North Mogirango na Nyamira mzima, ni kuambia wale jamaa waharakishe. Everybody is psychologically prepared. Tumetengeza mipango kabambe ili tuhakikisha kwamba hizo vitu zinafanyika. Wose wanaomba mengo kwana. Kono ka kichikura jiricho stwa agete abantu bako mochikongita kala li tuko. Uyu governor naende tigamba tebiga. Noena bajumba abekaraba ukwana na senge njobako yanda chiso ili watu wetu waweze kupata maji. Asante sana Mheshimiwa Rais. Koja kidogo. Mheshimiwa Rais, wakati ile ulikuja hapa 3 days to election, tukiwa pale Nyaguta. Hiyo siku Mheshimiwa Rais na hao wananchi wengi walipokuwa pale, mimi nilibaki, unakumbuka ukiwa hapo, nikabaki, nikapanga watu yangu, wewe ukaenda. Lakini sasa, koja kidogo.
Lakini sasa mheshimiwa rais, wewe mwenyewe unasema dawa ya deni ni kufanya nini? Kwa hivyo mheshimiwa rais, leo wewe ndio utabaki hapa, utapangana na hao watu. Asante sana, thank you so much. Acha kumbe nimesahau. Wacha nimkaribishe naibu wangu, Deputy President wa Republic of Kenya, awasalimie. Hamjambo tena. Biamuri. Muko salama. Nimeleta salamu kutoka mlima Kenya. Mumepokea? Sisi tumekuja hapa kumsindikisha rais katika ziara maendeleo ya siku tatu katika hapa Gusiland. Kwa sababu rais amepanga mipango ya maendeleo. Na mimi mwenyewe nikasema nifike hapa Kisii. Si ndio? Unajua mzee Nyachai tulipatia yeye msichana pale kwetu Karatina. Na huyo msichana akamsaidia kulinda mali yake. Na nyinyi kwa sababu ni watu ya kutafuta mali, mkuje nipatie nyinyi wasichana ya kulinda mali yenu. Muko tayari? Unajua nyinyi watu ya Kisii na watu ya kwetu tunafanana. Mashaba yetu ni kidogo. Sisi tunajua mambo ya pesa. Tunapenda mambo ya matatu na kujenga manyumba. Sasa mimi nataka nitakuja nitafuta urafiki na nyinyi. Muko sawa sawa? Huyu mheshimiwa wenu Zahili rafiki yangu. Na ni kijana hako na bidii. Na mimi nataka niseme kwa kumpigia kura pongezi, asanteni. Huyu ni kijana ambaye hako na maono, hako na mwelekeo. Na mimi nikiangalia mbele yake iko sawa. Mutamushikilia? Mutamushikilia? Mutashikilia huyu rais wetu aendeshe Kenya na aendeleshe maendeleo? Asanteni sana watu ya Kisii. Thank you very much. Tumesikia ati huyu Zahiri anasema ati mimi nibaki hapa. Ati alafu mimi niwapange. Sasa unajua kwa hii kazi, hiyo kazi ya kupanga nyinyi naona kama itanishinda. Sasa nikiwachwa hapa nitafanya nini na nyinyi? Si mtaniumiza? Huyu ndiye anajua kupangana. Sasa huyu Zahiri, si ndio? Nitapanga yeye ndio yeye awapange. Bas. Lakini wajia hiyo kazi nitashindwa. Unajua kuna kazi ile mkila mtu anaelewa. Mimi naona ya kupanga hapa chini yeye ndiye anaelewa zaidi. Wacha nimuite gavana wetu bwana Simba Arati. Aya. Kisii hoye. Kisii hoye. No more. Aya. Rais amesema hii tarumbeta iwekwe chini kidogo. Aya. Asante. Mheshimiwa Rais, nataka niukaribishe Kisii. Unajua tulikuwa Nyamira, mimi kama msemaji rasmi wa Omo Gusii. Nataka niukaribishe hapa, nikwambie jisikie nyumbani. Na vile vile, nataka niongee mambo matatu peke yake. Hawa watu wa Kisii ni watu wa amani. Watu wa amani wanapenda marafiki wote. Si ndio? Nataka tu nikuulize maswali matatu kwa sababu wewe uko na serikali na mimi niko na hii serikali yangu ndogo. Yale ambayo yanahusika na kwangu nitayashughulikia, lakini nataka nikuulize yale ambayo yako pamoja na wewe. Mheshimiwa Rais, hii barabara ya lami kutoka Sotik mpaka Kisii imeua watu wetu sana. Tafadhali tunauliza kwamba kupitia parliament, kama utaweza tafuta pesa kidogo ama uitafute muhisani uweke toll
ipite tu kama ni kama ile ya Nairobi, wakusanye pesa wajilipe, lakini tusaidie maisha ya kila mwananchi ambaye anatumia barabara hii. Mo wancha abantu bamintu mo wanya to bolio mheshimiwa rais aligiobo somoni bosa aligio monto orabeke highway again de chikubwata bogere mate wamekubali hiyo. Pili mheshimiwa, kabla hiyo, kabla hujaheka hii kwa sababu inajua itachukua muda kidogo, hii barabara kuna contractor ambaye amekaa hapa siku sijui miaka ngapi. Siku ingine ulimwambia awache kulima na jembe. Amerudisha mashini ambazo analipa, analima kwa kilomita moja, anaenda na lala, mvua inanyesha, tena anatokea. Waziri wako wa barabara, Mr. Chirichiri, angalia huyu mungwana, amekaa hapa sana mheshimiwa. Kitu cha pili. Kitu cha pili, mheshimiwa rais, barabara ambazo ziko hapo Nyaribari ziko mpaka South Mugrango ambazo they are stalled. Najua kwamba kulikuwa na shida na finance bill. Lakini pia tunataka tushukuru kwa sababu ili wale walipopiga yes, wewe imebidi umehakikisha kwamba kuna serikali ya mseto ambayo lazima Kenya iende mbele. Mimi nataka ni kuombe mheshimiwa, nataka ni kuombe vitu mbili peke yake. Kwanza, tafadhali, mimi nataka niweke habari hii wazi. Sisi wana ODM atuko katika serikali ya Kenya Kwanza. Sisi tunashirikiana na mheshimiwa rais. Mimi kama deputy party leader wa ODM, nataka nimwambie mheshimiwa rais kwamba tuko tayari kufanya pamoja na wewe kazi, tupeleke mbele. Tukifika 2027 tunyoroshane. Lakini kabla ya hiyo pia tunataka tushirikiane, ndiposa sisi wewe hakikisha kwamba ODM ni strong. Lakini UDA nasikia kuna shida ndani. Wewe ulikuwa mwana ODM, ukiamua ukikuja tuangalie vile vya kupanga hii serikali tukielekea mbele. Hata sisi wa Kisii au wa Kisii ni watu viongozi, tunataka tuingie katika serikali ambayo itakuja ile ya 2027, tutatengeneza serikali. Kwa hivyo tuko tayari. Nataka niseme kitu ya mwisho. Kuna ndugu zetu wale wa Azimio, nataka niwaombe tafadhali. Sisi hatujahama Azimio. Tumepeana Joe, tumepeana Ubaranya, tumepeana mtu anaitwa Wandai Mbadi, ndio wameenda kuungana na mheshimiwa rais. Lakini sisi kama chama tutaangaliana na UDA macho kwa macho. Tukienda mbele. Kwa sababu hinji hii kama tungeanguka nayo, hakuna mtu angekuwa na amani. Na tunashukuru kwamba mheshimiwa baba kwa kukubali kuhakikisha kwamba tumekuwa pamoja tupeleke nchi yetu mbele. Mheshimiwa rais, nataka nimalizie hapo, ni kuombe kitu moja tu tafadhali. Hapa hapa Nyaribari chache tuko na ile plan ya Kuka, Kenya UK Health Alliance, ambayo ingefungua eneo hili mpaka Tanzania. Najua unatafuta pesa, tafadhali wale wangwana wa UK wamekubali watatupea hiyo loan, lakini hiyo loan tajipanga vile vya kulipa ni 40 something billion kwa sababu ya hapa Nyahusia. Tuweke hospitali hile na college hile, ndiposa na sisi tutengeneze city pande hii. Mo wanja tokole boigo. Nimalize, najua kwamba wabunge mko, tuko nyumbani, rais ya jarana, namika uona nishika ya mguu ya nini. Unajua kama, oh, unaniambia nisianguke. Abarangi yelie. Gusie oye! Gusie oye! Mo wancha kera omo jumbo wokuwa na uminto gaiga. Nimekumbushwa. Nimekumbushwa niko na deputy
governor wangu hapa na nomu nyaliba aliga omheshimiwa Obebo, utasimama tu hapa deputy uonyeshe mkono. Your Excellency, waje nikubalie huyu mungwana ndio the new baby. Kuna rafiki mwingine simama hapa. Your Excellency, niruhusu nisalimia abantu ba mintombu ya mole. Abanyari bari na imole. Ya mole naende. Your Excellency, ni siku yako, sitaki kuzungumza mengi, but welcome to Nyaribari, Charge. Buyamono. Thank you very much, Your Excellency. You know, mambo hiyo ambayo tumesema ya muhimu ni vile tutapeleka Kenya mbele. Sina mna hiyo? Iyo serikali ya 2027 musijali. Mimi nitafundisha hawa vile ya kutengeneza serikali. Mimi ndio fundi wa hiyo maneno. So wa relax. Wacha ni niite hapa tuko na mheshimiwa wapi women rep. Niko na mama wetu wa county. Mama wetu wa county anaitwa Donya. Wapi nduru ya Donya jameni? Umekuja huku Nyaribari na tunakuhakikishia kwamba we are behind you. Watu wa Kisii ile kitu wanataka sana, wamama wanataka maji. Wamama wakipata maji hata kila nyumba inapata chakula. Ya pili, Your Excellency, hii mambo umeweka ya stima, asanti sana. Na hii mwangaza ni vizuri iwe kwa manyumba zetu, iwe kwa shule na iwe kwa market. Ndio wamama wakiuza sokoni jioni wanapata stima. Ingine wanafunzi wetu ambao wanaenda kwa shule, Your Excellency, ningetaka kukuliza kama inawezekana watoto wetu wasitumwe maji mtoni, kwa sababu ina waste their time ya kuwa kuattend kwa classes. Asante kwa kuja na Mungu akubariki. Osoro, haya wewe Osoro, simama hapo sana. Haya, Nyaribari oye! Nyaribari oye! Kwanza Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kuja hapa. Tunakushukuru sana kwa sababu ya maneno ya stima. Na tunashukuru wananchi hawa sana kwa kupatia Mheshimiwa Zahiri Janda kura. Kwa sababu Mheshimiwa Your Excellency amefanya kazi mzuri sana, anajikaza kwa kule komiti ya Nairobi. Wakati alichukua kiti cha ubunge, alikuja mimi kama chief whip nikamweka kwa committees, amesukuma, ameweza kumanage kupata milioni 300 ya stima katika Nyaribari chache. Na kwa hivyo tunamshukuru sana kwa sababu ya hiyo, Your Excellency, na kwa sababu ya support yako. Ya pili, ntaita kukwandeke nteke maguonchoreke. Gosema na wami ito kake. Gosema na wami ito kake. Omo ngwano yote neile ga, nero mura ibuense. Nero mugate kebeti kia wakirango. Kia gusi, kia Kenya. Nganche ta wakirango, mwore meneri. Ngendere wa seti ngendera. Nkwane wa seti nkwana. Oya mugate kebeti, kia Kenya, engima. County 47. Gosema na bami tokake. Emiaka ya atigaire chikura chitara kunerenga. Etato erenga. Mbora mwaigure zairi kago sabe pareye. Mbora mwaigure zairi kago sabe binte binge binge nsemeye. Na ambeye mo. Ama ngana ye biyama. Bono iga kira chikura nchira ika. Tia tura ebereri tura kamo mga koyo kwanza. Chikure chichira kwanza. Erebiya bose erebobe.
erebya gosere wobe omwana abana abaminto onde bwensi orekya makende gions ekya garanto sigete byama byo byons aiga gusi etore very democratic nto bwata abantu bo DM nto bwata abantu ba Kenya National Congress nto bwata abantu ba UD lakini bone kero mugako ya chira egendo tutagetengendo ki egendo tutagetengendo ki bone toko gendansi tomo sabe turanyore pareye turanyore stima ayegoko gendo gendo DM ogende kibyake ngakie yo goko gende ken sio gende kakie yo lakini ngakie ya magende retra muebereri arato korera mwanzira ndere boigo na ende abana ba minte point yeyo mwerio e point yeyo mwerio mheshimiwa abaheshimiwa bonsi pipa kwa mheshimiwa gavana e ntagete gwakera omogarai orionde orense moyo azimio mbuya mono asogo kwa okerugukio bo deputy party leader omogambi orionde maate momo maita akoko mugakaraira lakini eto tare gotebaiga isiko gana batoko kuona ntori ya serikali lakini ere ngo endare gari oyo gwe biroko bya bitano obikoba bogere eto tage teri bago chikwa gwo PSC round yeye biche nera torete bya yega oyo kago toa no rio toe onyore bya isanire ere bya gosere bobe togo sabo mugako oyo ibere nera aenda sabo mugako ri bibere aba gusito gwene kero montanyo ari bire biaye gusaba na mito wake nchirate yo tori kamere tiato baba karakari omo mongwano mi asanyo ki wan korera asanyo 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 lero wajira kurimire wanta makondo so tigante benga tori ara kamere tuwe karakari bono iga chikura chigo ikenga kiende tomako bangana kitokora. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo mheshimiwa rais na kushukuru sana. Wacha sisi tushikane pamoja. Hapa Kisii wakati huu tuliamua ni amani. Tutakuwa tunafanya kazi pamoja. Hakuna siasa ya fujo, hakuna siasa ya vita. Hiyo yote nilikuwa naongea kwa Kisii, nilikuwa nasema wewe ni mungwana, nilikuwa nasema tutakupatia kila kitu. Nilikuwa nasema wewe uendelee mbele 2027, 2032 wewe ndio rais kuendelea mbele. Asante sana. Niko hapa na wabunge wengi. Sijui nianze mbunge wa Kitutu Chache South, huyo anaitwa Kibagendi aseme jambo. Eh, biamore naende. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana umekuja kutembelea sisi hapa Kisii na tunajua kuna mambo mengi ambayo una launch na kesho tutakuwa kule kwetu. Kwa sababu ya muda mimi nitamalizia hapo niseme asante sana. Hao watu wananiambia ati nikutuome. Motagete motuome. Tigato motuome atore entera amagendero tariboigo. Mbia mono na Mwenyezi Mungu awabariki tuendelee kufanya kazi pamoja. Niko na nominated senator. Acha nishuke kwanza. Huyo mama mrembo kutoka Kisii. Huyu mama nimempatia kazi ya nominated senator ya Kisii. Abantu ba minto na abakwani rimbu ya more. Oyo igane romo senator mochore esi okenyuri nyaituga. Nigonde nyaroka ya nyagosira na ribogechi omo tereki okatereki revo songo e posta arisia sonye momo manyete. So kwa siku ya leo na kukaribisha mheshimiwa rais kwa kuleta nguvu za umeme hapa ili kina mama wale ambao wako sokoni tuweze kuwa na vyumba vya baridi ambavyo vitatunza bidhaa zao. Na mheshimiwa rais, kitu cha pili, umeme utasaidia vijana. Ukiangalia hapa every other young person ame stream online. Vijana, hebu inua simu wenye mko online. Your excellency, you can see the number of people online. Karibu tena nchendwe tebo machoge borabu aba machoge baba kwa ni rimbu ya mono. Asante sana. Niko na treasurer wetu wa chama ya UDA anaitwa Jafes Nyakundi, mbunge wa Kitutu Chache no. Abantu ba minto mbiamore naende. Mheshimiwa rais, mimi kwanza
ninataka kukukaribisha hapa Kisii na haswa hapa Nyaribari chache. Hapa Nyaribari chache wakiongozwa na ndugu yangu Zahir Janda. Hawa watu ya Nyaribari chache 2022 walikupatia kura zote kwa chama cha UDA. Wose UDA mwahakerete. Zahir mwahakera Zahir Janda. Nomo raiyo ito William Ruto. Nava raivande. Igo gaiga no DM kose ne UDA. ODM kose UDA. Igo gaiga UDA. Mwache tomo raiyo ito. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukushukuru zaidi kwa sababu ya kutuunganisha wote pamoja. Wale ambao walikuwa pande ile na sisi wote tuko pamoja katika serikali ya Kenya Kwanza. Sasa kitu ya muhimu zaidi ambaye tunapaswa kufanya ni kuhakikisha hawa wananchi wa Nyaribari chache, wananchi wa Kisii, wananchi wa Kenya wameweza kupata barabara. Hawa wananchi wameweza kupata stima. Hawa wananchi wameweza kupata maji na hawa vijana walioko hapa waweze kupata ajira. Kwa hivyo mimi nataka kukushukuru kwa sababu umetuunganisha wote Kenya nzima kutoka Kisumu mpaka Mombasa, kutoka Mombasa mpaka Kisii, kutoka Kisii mpaka Western. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais na tunakuomba wacha tuendelee kufanya kazi pamoja. Wasaina kia mando wa minto. Tokolega asinomo raiyo ito. Na Zahir Janda. Mbiyamo no sana tiganya sawa seseni. Wetu wa kutoka kule Mwere Mwarokia soko mwakonye kwa karibishireo mheshimiwa William Ruto, mbia mono sana. Mheshimiwa, wakati ulichukua hatamu za uongozi ulisema kwamba wewe utakuwa rais ya Wakenya wote. Kwa hivyo Wakenya wa UDA na Wakenya wa ODM tumesubiri miaka miwili pale Bomachoge Borabu ili ahadi hiyo itimie, lakini inaonekana tutangoja kidogo. Tunakukaribisha sana pale Bomachoge kesho na kuomba mheshimiwa rais uninusuru, kwa sababu leo hii ninapozungumza hapa wana Bomachoge Borabu wanahuzunika sana kwa sababu haujawatembelea pale. Na nikimaliza mheshimiwa, nikimaliza, asante sana kwa sababu ya broad based government. Kwa sababu hiyo hata mimi ninataka kuplay my small role ili tukusupport uunganishe Kenya ili tuende mbele. Asante sana. Aba ntobami ntombi yamono sana. Asante sana mheshimiwa Barongo. Mimi nataka nikueleze mheshimiwa. Hiyo yani nataka watu wa huko wajue ya kwamba mimi niko njiani kwa sababu pale ni watu wazuri sana. Na tushakubaliana pia na huyu mheshimiwa, ndio tushakubaliana na AC ya kwamba tutakuwa huko. Wacha ni muite ndugu yangu mheshimiwa mbunge wa Kitutu Masaba. Nyaribari, sorry. Mbunge wa Nyaribari Masaba. Bwana Manduku, mpigeni makofi Manduku jameni. Nyaribari wa mintumbi ya mole. Mbia mole na inde. Your Excellency, nataka ni kushukuru kwanza kwa tutufanyia heshima kubwa kama watu wa Kisii na kutupatia waziri mpya wa elimu mheshimiwa Migosio Gamba. We thank you for that, Your Excellency. Abantu bami ntonjo mate na tebete kera mangana seregete nga bunge yebu nukero mwontaga ndeka. Lakini ya jumbe bino bakobwa njebe kana lengo mwere munga tebete kwa ndochoru na inde. Lakini wana tuatebide tokolega si ne president yaito. Mbale nga wangu wanja tumuga terane na William Ruto na Rigathi Gachagua tokole gasiamo. Mbale nga awa nyariba alimboro. Mbia mwono sana wanto wabinto. Asante sana. Na nime kupaliana na uli manduku kesho mina enda kwake. Naenda kukule. Kule kwake kesho. Wacha ni muite mtoto wa pasta. Anaitwa Alfa Mirugi. Miruga. Kai. Mwanjete sahili? Mumu anjete? Nkoba ande siri?
omo chumbo muya emoko moko mwachikura kabere emoko chako mwana ande osemalo chako mwa ko mwa mwa chikura korange sa moko bantu basairi sairi sairi mimi nilikuwa nafikia ni muindi kumbe ni mkristo hapa njegro kwalifu mo chumbo machoka chaji Ndongo batebe tusukira isi is a good man is a man of development timbu at story mwanje teruto era isi aito korango iga banje teruto nasaye tiga base nimbi yamono aya wanda inde kuge wa basa atusalimie oh bobasi sorry Wanyali bali bami ntuna bagadimu akira mwezi bimbi ya mole. Tukufu rais niko na furaha sana leo kuja kukaa nao kwa kuita na kukaribisha hapa Bobasi. Hapa Nyali bali chache. Your excellency, my constituency is a very few meters from here. Your Excellency, my constituents are very few meters from here, and I'm also welcoming you. I know your program now could not allow, but next time give us priority. You are very most welcome, and these are my neighbors. We work together. In fact, most of the roads, they originate from here. They terminate there or vice versa. Thank you very much. Uyu mheshimiwa Zahir ameniambia ya kwamba hii shule kwa sababu mmetusaidia kiwanja. Ananiambia nipange pange mambo ya hii shule. Ndio. Aya, wewe Zahir nitakutafutia milioni 5 ya hii shule. Ndio. Ukuje uchukue milioni 5 ya hii shule. Na upange kitu mzuri na ikikwama katikati unitafute tena nipange. Niko hapa na mrembo wetu anaitwa Madam Mayaka. Nominated MP awasalimie dakika moja. Kama wakisi kwa sababu tuko na akili mingi sana tunakushukuru sana kutupatia CS Ogamba na tunataka ya kwamba wewe na baba mshikane mtuongezee ma PS ndio togokora iga naongo tigarambia mono haya niko na waziri wetu mheshimiwa Julia Ogamba na waziri wetu wa elimu yeye makofi eh abantu ba minto mbia mole Mbia mwale naende. Mungi nyolete. Mtu acheta haika toka korega asina inwe. Your Excellency, I want to thank you very much for getting time to come to launch these programs, especially on education and electricity. Na nataka kuelezea kwamba kwa miaba yangu mwenyewe na miaba ya watu wetu hapa, nashukuru kwa kunichagua kama Minister wa Education. Na nihakikishie watu wetu. Nitafanya kazi kwa bidii. Kuensure kwamba maneno ya shule zetu, maneno ya masomo Kenya hii yametimika. Nilipata simu mingi sana za walimu wakisema wako na shida fulani. Nimesikia hiyo malilio. Nitaongea na mkubwa wangu ili tuweza kuona njia tutasaidia nyinyi kwa ile shida iko pale. Ile shida yote iko katika kwa elimu. Mimi naomba tufanya kazi pamoja na stakeholders wote ili whatever decision we make in the education sector it must be in the interest of the learners. Every morning that I'll be waking up I will ask myself ndajiuliza hii kazi leo naenda kufanya inasaidia wananchi wetu nikianza kwanza ni yes hiyo kitu nitafanya. Mheshimiwa Rais nakushukuru na nakuhakikishia nitafanya kazi kwa uaminifu, integrity and everything else that is required under the constitution especially under article 129. Kwamba hii kazi nimepewa ni kazi ya wananchi. Nitafanyia wananchi kazi chini yako.
kwa direction yako. Asante sana, Mungu awabariki. Wacha ni mwite mbunge wa Kinango, anaitwa Sakari Kwenya. Mmewajua kwa na mbunge wa Kinangarua? Mkawaka na wasalimie. Watu wa Kisii, Buyamuri, hamjambo. Asante sana Rais kwa kutembea hapa, na nashukuru sana ya kwamba conversation imebadilika katika taifa letu la Kenya. Sasa siasa ambayo inaendelea ni siasa ya maendeleo. Nimekuja hapa ili nishuhudie na niwaambie ya kwamba kule kwetu Nyandarua siasa ambayo pia tunafanya ni hii, kwa sababu Kenya imekuwa Kenya mpya, Kenya ya kila mmoja. Na tunakushukuru Rais kwa sababu ya broad based government ambayo umeweza kuleta Kenya yote pamoja, ili ya kwamba kila mtu asikie ya kwamba anahisia ama ana shares katika taifa letu la Kenya. Ama nyinyi watu wa Kisii mnasema namna gani? Rais endelee namna hiyo, auganishe taifa letu lote, hata vile wanavyokuomba siku ya leo, kwa sababu nimesikia Kisii kidogo, pia waongeze PSG wasikie we joto ya serikali yako, kwa sababu hawa ni wa Kenya halisi. Na Mungu awabariki kwa sababu ya kukubali kushughulikia na kumsupport rais wetu. Swali ni moja tu. Nyinyi hapa Kisii mnasema 10 bila breaks ama mnasema ni 5 peke yake? 10 bila? 10 bila? Asante sana Your Excellency. Abantu bami ntumbia mole. Mbia mole nande. Asante sana Rais. Unaona wananipokea kwa shangwe, kwa sababu kwangu ni hapa tu. Vile tuli turn left kwa hii barabara, on the right is my home. Hawa ni wetu wetu. Tunakushukuru umewaletea mradi wa stima na yale yote ambayo umetufanyia Nyamira siku ya leo. Na kesho unakuja kutufungulia hospitali. Tunaendelea kukushukuru. Mheshimiwa Rais, mimi ni mmoja wa wale wako kwa chama cha ODM. Ninajua ukweli, sisi ndio wale ambao kwa mswada wa finance bill tulipiga no. Lakini tulikuwa tunafanya kazi yetu. Na ukweli kwamba Rais, wakati mswada na wao ulifika kwako baada ya kupita pale bungeni, na wao ukapiga no. Asante sana. Na nikupitia hayo, tumekubali kwamba wakati ulisema tufanye kazi pamoja, tumekubali. Na tutafanya kazi pamoja. Yale yote ambayo tunahitaji kusaidia serikali ili tusaidie maisha ya watu wetu, tutafanya na wewe bila pingamizi. Na tunashukuru vile unatembelea watu wetu, umekaribishwa hizo siku tatu, tuko pamoja na wewe. Asante sana. Abantu bami nto mbia mono. Abasongo babosongo mbuya mole. God is good and all the time. Mheshimiwa Rais, karibu kwetu, karibu sana na karibu tena. Na kwa niaba ya watu wa West Mugirango na kukaribisha tena, nimekutolea shukurani kwa yale yote umefanya kule Nyamira na kadhalika hapa Kisii. Lakini nikuibie siri moja, yule gentleman ambaye aliandika ile concept na proposal ambayo ilileta pesa zetu za Kuwait, huyo ni mtu wangu kule West Mugirango, na kuna dosari ingine, kuna programs ingine, nitamleta kwako ili watu wa Kisii pia wanufaike na hiyo maneno, na wanafunzi wote wa Kenya wanufaike na hiyo maneno. Lakini ukirudi ufikirie Nyamira Hostel ipiwe jack kidogo, ikue tu teaching and referral hosto. Omonto yo nareke gosutarike. Nareke gosutarike. Dogo chago ikarane tokore mo gosakto totige. Mbarikiwe. Aba gusu hibeito bonsu mbuya mure. Mbuya moho yere. Mohanchiri gatope no mugambi weito hano. Kumukaribisha mure. Weito kuria haranto mohanchiri. Na atupa kuria banto mirigamba keri. Mure mukiama kerio. Basi mugendere kosabero mugakono numu ya moseiga wane.
Mugenderike ahi no kunumuya na mumpende kwa sababu anapenda Kenya na natuunganisha. Asante sana mukorebu ya kukunte gera. Please. This is because I'm under pressure. Yeah, so lakini hao wamenisumbua. Ah, jamaa wamenisumbua. Asante. Haya. Wapi kofi ya nyambo? Ala. Mimi naona nyinyi muweka pressure kweli kweli. Eh? Sasa sikizeni. Munisikize kwa